Mwaka wa 2014 mimi ndio nilisema William Samoei Ruto hatakuwa president. Mimi na ukiwa na kalamu uandike chini. Mimi we are going to have a president 2022. Na hatakuwa William Samoei Ruto. Might be a challenge, but not that one. Salale. Many months later. Yeah, President, I have never said that. I have never said that William Samoei Ruto, if he wins, he will not be allowed. I've never used such terms. If you have won election, you have won election. It is covered in our constitution. And you will be the president of the Republic of Kenya. What I've said time and again, and I don't want people to misquote me the way they are trying to misquote. Mtazamaji, Francis Atwoli ameweza kulazimika kumuomba msamaha William Samoei Ruto. Mtazamaji, baada ya Atwoli kuwa ama videos ambazo Atwoli amekuwa akizungumza, unafahamu kwamba Francis Atwoli ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimuongelelea vibaya sana William Samoei Ruto wakati ambapo alikuwa naibu rais. Na Francis Atwoli, mtazamaji, alikuwa ametabiri kwamba acha William Samoei Ruto atakuwa kwa election ama atakuwa kwa ndebe, lakini pia akabandisha akasema kwamba William Samoei Ruto atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini katika utabiri wake Francis Atwoli unaonekana kwamba umeweza kuenda vile ambavyo hakutarajia, kwa sababu William Ruto sasa ndio rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na Wakenya wengi wakawa wanajiuliza, Atwoli alitudanganya kwa sababu alisema kwamba William Ruto hawezi kuwa rais, lakini pia alikuwa amesema kwamba jina ya William Samoei Ruto haitakuwa katika election ambazo zitakuwa 2022. Na Atwoli sasa ameweza kulazimika kumuomba William Samoei Ruto msamaha kwa sababu ameweza kudanganya Wakenya. Na unafahamu kwamba Wakenya ni wale watu ambao wanapenda kufuatilia kitu ambacho umekizungumza, watakufuatilia mpaka dakika ya mwisho, mtazamaji, kwa sababu tunasemanga internet haiwezi kusahau kitu ambacho uliweza kuzungumza. Lakini tunaamini kwamba William Samoei Ruto, kama vile ameongea katika ile akizungumza na Wakenya, amesema kwamba hakuna Mkenya ambaye atakuwa na mtreat kama mtu wa nje. Sisi zote ni Wakenya, na haja ni kuendeleza Kenya na mbele, na vitu ndogo ndogo kama hizi ndo zitu ambazo nadhani kwamba William Samoei Ruto haezi kuendelea kufuatilia. Lakini ndio maoni yangu, mtazamaji, endelea kutufuatilia hapa, endelea kusubscribe na utupe maoni yako. Unadhani Atwoli atakuwa amefanya aheri kuweza kumutafuta William Ruto na kumuomba msamaha? Mimi najulikana kama Jaitan, hii ni Jaitan Media.